Baraka Kimata, diwani wa kata ya Kikiri. Niseme kwamba tumekusanyika leo asubuhi kwa sababu ya taharuki ambayo ipo. Tulipata taarifa jana kwamba kuna kaburi limeonekana hapa ambalo lina mashaka kwa sababu hatuna msiba ambao tumeupata hivi karibuni. Niliweza kufika hapa na kuweza kuangalia na nikashuhudia kweli kwamba kaburi lipo. Na kwa hiyo tuliendelea kutoa taarifa kwenye vyombo mbalimbali vya ulinzi na usalama. Kwa bahati mbaya kwamba jana ilikuwa ni jioni sana, kwa hiyo hatukuweza kufanya jambo lolote. Na sasa hivi asubuhi kumekucha, watu wamekusanyika, tunasubiri polisi kwamba basi ikifika watu wengi bali tuweze kufukua kuangalia kwamba hapo ndani kumezikwa kitu gani. Ni polisi, kwa sababu aliyefika hapa amefika mkuu wa kituo cha hapa Ipogoro, lakini wale wa kule juu wilayani nadhani ndio wanafuatilia kibali, na wametuambia kwamba wako njiani sasa hivi karibu wanafika. Hatuna taarifa yoyote ya tukio la mauaji wala mtu kupotea, na kwa hiyo na ndio maana sasa tunaendelea kubaki na sintofahamu. Labda baada ya ufukuaji kufanyika tunaweza tukabaini kwamba ni nani kama anafahamika na tukajua kwamba hatua gani ziweze kuchukuliwa. Eneo hili hatujawahi kuzika, na kaburi lililopo ni hilo peke yake, hakuna kaburi lingine. Na kwa hiyo hata wenyeji wenye shamba wanashangaa kabisa. Hapana, nao wanashangaa, hawajui ni nani amezikwa kwa sababu kwao huko hakuna yeyote aliyefariki. Na bahati iliyo mbaya pengine kwamba kiwanja hiki kinamilikiwa na mtu mwingine ambaye hayupo kabisa hapa Kitwiru. Na kwa hiyo inawezekana hata yeye atakuwa anabaki anashangaa kwa sababu ni kiwanja cha makazi na sio eneo la mazishi. Kaburi sisi limeibuka jana ndio tumepata taarifa, lakini tulipofika jana tuliona labda kati ya siku mbili au tatu zilizopita ndipo liliweza kuchimbwa. Siku ubolo simwe tulibabuke Yesu atupokile tukajane mindo nagemo lenga kolondo tupango utupango tununumwe. Uko na Mwalisu Junior, tupo ndani ya Ngorongoro hoteli kwa mapumziko safi kabisa. Ukitoka safarini basi mahali pa kufikia ni hapa Ngorongoro hoteli. Najisikia raha kabisa, karibuni sana. Je, unajiuliza ni wapi? Haha, usipate shida, ni wale wale magwiji wa nguo za kike na za kiume mjini. Hawa ni Messi Fashionable Clothes, tunauza nguo jumla na rejareja ndani na nje ya nchi. Usichokifahamu, nguo zetu zinatoka Uturuki na Marekani, na hii pia ndo moja special. Tunapamba kumbi za sherehe mbalimbali. Tupo barabara ya Uhuru Road, kabla na Nuru FM Radio, Iringa, Tanzania. Wasiliana nasi leo kwa 0715695472. Pia hatupo nyuma ya mtandao, tunapatikana Instagram kama Miss Fashionable Clothes, na ndio habari ya mjini.